kama mtu akakamega unasikia aje? Bahara yani niko na furaha. Governor ni nani? Governor ni Kileo. Leo Malala. Leo Malala governor akakamega. Uko sure? Bunge wa hapa anaitwa Wekulo. Wekulo. Na president ni nani? President ni William Samoei Ruto. Hiko ndio umesema? Asala. Asala. Wewe ndio umesema sio mimi. Asad. Haraini Kenya Kwanza. Rudi kwani. Yes, kalisa.